Mimi naitwa Dennis Magesa. Yes, kama kawaida tuko kwenye fursa zile tunazoangalia kila siku, fursa za kufanya kazi nje ya nchi ama ughaibuni. Yes, lakini bado sisi naendelea na kombe la dunia, maana baada ya kutoa ile video nyingine ambayo niliwaarati na kuwapa in and out kuhusiana na kombe la dunia, kazi gani utafanya, vigezo nini na nini ufanye. Sikuonyesha direct maana namna kufanya application, lakini nimeona watu wengi wamekuwa wakicomment wakinitumia message, tunaomba tufanyie ile tutorial namna ya kufanya maombi. So nimeona acha nifanye hivyo. So nitaenda haraka by the way nikuonyeshe namna ya kufanya maombi kama unataka kufanya mwenyewe maombi ya FIFA World Cup 2026, right? Kwa hiyo kama unataka kufanya mwenyewe nitaenda chap kwa haraka kimbizane na muda ili uone namna gani ya kufanya maombi, lakini kuna kitu moja nitakuongezea. Kuna kodi moja nitakuongezea kwenye kufanya maombi. Nitakupa option B kwa sababu tuna namna moja tu hapa, tunaweza kufanya maombi kwenye nchi moja. Kama ni Marekani, nchi moja, jiji moja au city moja, basi hatuna uwezo wa kufanya sehemu nyingine tena. Kwa hiyo maana yake hatuna option. Ukiomba Canada umeomba Canada, ukiomba Marekani umeomba Marekani. Lakini wewe nifuatilie mpaka mwisho wa video hii, nitakupa kodi. Maana yake unaweza ukaomba Canada, lakini unaweza pia ukapata nafasi ya kwenda pia USA. Yani maana yake unaweza ukaomba visa mbili kwa wakati mmoja kupitia ile kombe la dunia. Nitakupa kodi. Wewe nifuatilie tu mpaka mwisho, nitakupa kodi nini cha kufanya. Yes, kwa haraka hapa mimi nataka tuingie kwenye FIFA World Cup website. Hii ni tovuti ya FIFA World Cup. So ukifika kwenye hiyo tovuti nafikiri unaweza kaona mambo mengi tu yanayoendelea hapa. Zile nchi zipo, eligibility, vigezo, kuna vikorokoro vingi sana ambavyo vinaendelea. Yes. Sasa mimi sitaki kwenda sana huko. Ukishakuwa huko hapa maana yake tunakuja sehemu ambayo inasema submit your applications. Mimi niende chap kwa haraka hapa, apply today, submit your application. Yes. Unakuja hapa unaingia kwenye submit your application. Utaingia hapo kwenye submit your application. Sawa? Utaingia kwenye submit your applications. Then baada ya submit your application nafikiri ngoja nikae vizuri niwe comfortable zaidi. Submit your application. Baada ya hapo sasa tunajaza application. Kuna vitu vingi vya kujaza hapa. Kuna utaweka email yako, then utaconfirm email yako, then utaweka password unayotaka itumike. Sawa? Ninaweka password yangu hapo. Sawa, na utaweka ya kwako hapo. Utaconfirm password. Yes, iko sawa. Then utaweka jina lako la kwanza, let's say nani? Tuseme David. Sawa? Then tukishasema David tuseme labda nani? Preferred name utaweka uitwe nani tena? Sema nataka niitwe hivyo David. Sawa? Jina lako la mwisho tuseme David nani? Tuseme David Boniface. Sawa? Boniface. Sawa, kwa hiyo utakuja utaconfirm hapo tarehe. By the way mimi najaza tu hii. Ni just a tryout kwa usije ukafikiri ni exactly yule mtu yupo. Hakuna mtu kama huyo. Let's say amezaliwa 82. Yes, country of residence ya kwake tutaitafuta Tanzania. Sawa, Tanzania hii hapa. Then tutaweka namba yake, instead ya namba yake let's use maybe this one. Yes, sawa. How did you hear about us? Unakuuliza umetusikia wapi? Unaweza ukachagua kama ni FIFA website, social media, internet, sio nini. Mimi naweza nikasema FIFA website. Unachagua chochote tu. Hizi ni kwa ajili ya kukupa news. Kwa hiyo bora tick hizi kwa sababu wenyewe watakuwa nakupa taarifa news ya kwamba sasa hivi kuna hiki naendelea, na hata kuchagua itakuwa napitia kwenye hizi issue. Kwa hiyo utakuja kuconfirm kwamba mimi sio robot, then itakupa go ahead create your account. Sawa? Yeah, naenda chap ndo maana anakimbizana na muda. Then tumeshasema create your account. Umeona hapo anasema thank you, your registration was successful. Sawa? Continue to dashboard. Sawa? Sasa mimi sitaenda kwa dashboard. Hapo wamenitumia email. Sasa nitaenda kwenye email yangu kwenye inbox. Nitakuta hiyo FIFA World Cup. Wataniambia verify your email address. Nita verify email address yangu hapa like unaona. Yes, na verify kwa nasubiria hapo anipe verifications. Verifying your email address.
yes, tayari your email address has been verified. Sawa, wanaambia back to the dashboard. Kwa naenda kwenye dashboard yangu. Kwa dashboard yangu natakiwa kuweka tena email address. Kwa nitaweka ile email address yangu, then nitasema next. Nitaambiwa niweke ile password niliyoweka. Nitaweka password yangu kuhakikisha kwamba niko vizuri. Hii remember mimi, kama unatumia mwenye kompyuta yako kwako peke yako, weka remember mimi, unaingia bila hata password. Lakini kama sio yako, don't do it. Kwa hiyo kucheck kama sio robot, wameniletea hiyo motorcycle, inabidi nichague, chagua haraka ili tupe option faster, then tunaenda next. Bado anatutaka tuchague hizi basi motorcycle haraka kwa sababu akili yeni inabidi uende speed ndio unaweza kupata matokeo mazuri ya kuchagua hizi motorcycle. Naona bado. Yes, kwa hiyo wananipa hivi kwa sababu nimeitumia sana hii kompyuta kufanya application, kwa hiyo wanashtuka kama mbona IP address inafanya maombi mengi vipi? Huyu ni nani? Kwa hiyo ndio maana wanataka kujihakikishia au ni robot inafanya maombi kwa niaba ya watu. So endelea. Unaona hapa dear Mr. David nini ya maelezo utasoma mwenyewe kwamba tayari umeshafungua account yako na this is my dashboard, so far so good. Hii ni sehemu ya kuweka picha yangu. Kama una picha utaweka hapa, ni bora ukaweka picha yako, it's better kwa sababu watakuangalia wanaona na professional. Piga picha nzuri ya passport size, weka hapo picha yako nzuri na upendeza. Yes. Kwa hiyo sisi tunakuja kwenye apply now. Right? Unaweza kaona hapa kuna confusion nyingi sana kwa tunaanza na section ya kwanza nasema select your home city. Sawa? Kwa hiyo chap haraka inabidi tuende tukachague home city. Sawa? Kwa tunakuja tunasema select hapa home city. Unataka kwenda wapi? Canada, Mexico, United States, whatever the case. Let's say mimi nimechagua wapi? Nimechagua Canada. Sawa? Nikasema nataka kwenda Toronto, right? Canada, Toronto. Then nakuja kukubali hapa. Nasema join host city. Sawa? Kwa hiyo nimeshakubali kwamba ni Canada, Toronto. Nasubiri hapo. Canada, Toronto. Kwa tumechagua Canada, Toronto. Baada ya kuchagua Canada, Toronto, tunaendelea na application. Kwa hiyo sasa wanatuambia, hi David, you are one step closer to become a volunteer. Kwa hiyo niko karibu kufanya hiyo application. Kwa hiyo complete application hapa. We hope to see you soon. Wanatarajia kuniona mimi mapema kama nitafanikiwa. So tunaendelea. Hapo tunaendelea kufanya application. Right? Kuna maelezo mengi ambayo mimi sitaki tuyapite sana, unaweza kupitia for your times kwa sababu hakuna issue ya kujaza. Hizo unaweza ukatiki tu kwa sababu hakuna kitu kibaya atakufanyia. Wanataka uwe aware na matangazo yao and so on na nini. Na hii ni kuonyesha signature zako. Ukishamaliza hapa ni kwamba umepitia, umesoma eligibility, vigezo umevijua, unasema yes nakubali, una tick tarehe ya leo. Mfano leo kwangu mimi leo ni September, kwa hiyo nitaweka tarehe ya leo hivyo. Ukishamaliza unasema nimeconfirm kwamba nimekubali, ni mimi mwenyewe nilojaza, then unaenda next. Sawa? Next wanatupa page 2, kuna page kama 10 hapa, naenda haraka sana. Kuna page kama 10 hapa. So we found the issue with some of nini. Kuna sehemu sijajaza nafikiri. So submit, kwa hiyo kuna sehemu ya signature hapa sikuweka. Signature unaweka jina lako. Tuliandika Davis, nilisahau kuweka signature hapa. Naweka tulisema David Boniface. Sawa? Nilisahau kuweka signature. Kwa hiyo ukisahau kitu itaenda kule itakuonyesha kuna kitu umemiss hapa. Sawa? Kwa hiyo tutaendelea. Tuenda stage nyingine na kuna kujaza maelezo. Boniface jina la kwanza, Davis, preferred name David, sex hapo utaweka male au female, mwenyewe utachagua, country Tanzania, nationality utachagua tena Tanzania, nationality Tanzania, utaifa wako, population groups unachagua sasa hapa wewe ni wa aina gani. Sisi tunatumia black. Ingekuwa ni black American lakini kuna white, South Asian, Chinese, wewe utachagua. Kama ni chotala, ni Mwarabu, ni nini utachagua, lakini kwa mimi I'm black, kwa nitachagua black. Sawa? Inabidi ufuatilie sana kwa makini hizi. Unaelewa? Kwa I'm black, mimi nachagua black, nasema next. Kuna stage 10 hapa. Unaona? Pia unaona so we found an issue, kwa nakuja napita hapa kwa sababu inaenda speed sana, kwa hiyo kuna vitu na miss kama hapo. Unaona?
kuna issue ambayo sijaichagua somewhere. Kwa hiyo let's view taratibu. Jina tayari, jina jingine tayari, jina jingine tayari, sex female tayari, Tanzania tayari. Hapa, do you identify yourself as indigenous person? No. Sawa. Yani in an effort to promote equal opportunities and particles to organization, we have included some optional hizo demographic question. Hii indigenous ni kama una mahitaji kile mass sijui una ulemavu wote na nini so on. Kwa mimi nasema no, nakuja nilisahau kujaza hiyo, naendelea next. Right, niko stage 3. Kuna mambo ya kuweka documentation. Haya, profile picture hapa inabidi niweke picha hapa kwenye profile picture. Tutachagua hapa, tutaenda sehemu ya profile picture. Inabidi nitafute profile picture niweke. Sasa for the time being mimi sitaki kuweka kitu kinacho refer mimi, kwa hiyo nitaweka anything. Kwa hiyo profile picture mimi nimeweka huo mpira, right? Kwa nitasema save. That's my profile picture ambayo itakaa hapa. Then tunakuja documentations. Sorry. Unatumia document gani? Obviously lazima utumie passport. National ID ungekuwa uko USA. Ka his license uko USA. Kwa hiyo unaweka passport. Unakuja unaweka hiyo document number yako passport. Let's say mimi ninaotea tu 546,971. Yes. Then inasema issuing country, ili ulifanyia wapi passport yako? Obvious Tanzania. Kama ni Kenya wapi utachagua? Mimi nachagua Tanzania. Your official document have an expiration date. Passport yako ina sehemu ya ku-expire, unaandika ina expire nini. Kwa hiyo unasema yes. Ukisema yes wanakuambia sema ina expire lini. Let's say ya kwangu ina expire Oktoba, labda tarehe 21, labda 2030. Muhimu sana hii kwa sababu wanaangalia kama passport yako tunasema next tunaendelea ina muda mdogo, imebakisha labda mwezi, wiki, wanakuzuilia sababu wanajua kufika kule muda wako utaisha. Niko page number 4, naendelea. Images contact number, nataka weke namba ya contact yote images. Sasa mimi images contact name kwanza, nani atakuwa tuseme labda Boniface, nabadilisha tu majina yale Boniface David. Anataka namba yake Tanzania, lazima uanze na kodi hiyo. Utachagua hapa, then utaweka contact number yake, let's say 766 labda 25 83 90. Hizo namba tunaweka. Contact emails, labda to say davis@gmail.com. sawa. Select emergency contact relations. Emergency contact relation, una mahusiano gani na huyu mtu? Let's say ni father. Tuseme next. Sawa. Niko stage ya 5. Najaribu kukimbia haraka. Stage ya 5 mimi sisomea maelezo. Unaweza utakuwa unasoma wewe. Do you identify yourself as a person with disability? Kama ni una ulemavu wote unaweza kujielezea hapa, ukasema yes. Mimi nasema no kwa sababu sina huo ulemavu, lakini unaweza ukasema ukachagua not to say vile. Yeah. Please identify any display allergies. Kama una allergy yote ya chakula ya misosi, kwa sababu wakati wa shift yako wanagawa chakula na refreshment. Kwa hiyo kama una allergy ya kitu unasema nina allergy ya milk, hapo unaona eggs, nini, peanuts, wheat nini. Mimi nasema no, mimi vyakula vyote vinaenda kinywani. Yes, right. Kama unazo hizo utajaza vyakula vyote hapo, wanakupa option ya kujaza. Sasa mimi sina hizo option, kwa hiyo mimi nitasema next. Naanza na stage hiyo ya 6. Stage ya 6 ina maelezo yake. Please confirm you are able to volunteer during length of tournament, kuanzia tarehe 11 mpaka hiyo. Tuonyeshe kwamba unaweza kushiriki mwanzo mwisho kuanzia tarehe 11 au nini. Kama uwezi zote unasema no, maana yake labda una sababu nataka kushiriki labda shift 3 au 4. Inawezekana pia watakupa nafasi, lakini nafikiri wataanza kuchagua kwanza hao wanaweza kushiriki shift zote, alafu then watatoa nafasi kama zitabaki kwa hao ambao wanaweza kushiriki kwa muda mchache. Kwa hiyo it's better ukachagua zote. Kwa hiyo mimi nasema yes. Then nasema please confirm if you are able to volunteer before the tournament areas match. Kama unaweza kuvolunteer mapema, maana kama ukikuchagua mapema unaweza kwenda mapema, unaweza ukachagua yes au no, unavyoona mwenyewe.
please confirm that you would like to be considered for our volunteer starting right now program from September 2025. Wewe hii ni September, kwa hiyo kama unaona unaweza kuvolunteer unaweza kusema yes, lakini sidhani kama itakuwa rahisi kwa sababu sisi tuna masuala ya visa nini, lakini just stick to confirm that I can commit to 8 shift during tournament or pre-tournament period. Yani tuhakikishia kwamba utashiriki shift zote 8 za kazi yako ya kujitoa mwanzo na kabla ya tournament, kabla ya mechi hizo. Mimi nasema yes, mwingine akasema no kwa sababu ana muda tegemea. Anasema please select your preferred volunteer shift from indicating option below. You may choose multiple options based on your availability. Maximum flexibility is preferred. Sawa? Hapo unachagua muda ambao unaweza kufanya kazi wewe ili wakupange kwenye shift, lakini wanasema maximum flexibility is preferred. Yani kama una nafasi kubwa ya kutosha ndio inapendwa zaidi. Kwa hiyo mimi nitasema I can be flexible with my schedule. Ila kama unataka morning, afternoon, evening, lakini ujue kabisa wataanza kuchagua hao ambao wana muda flexible muda wote. Kwa hiyo mimi nitachagua muda wote, then nitasema next. No, nimeenda next, lakini kuna kitu mwisho tujemaliza. Do you want to be considered for a partition in only pre-tournament volunteer opportunities? Wasema yes. Okay? Right, tunaendelea, tuko stage ya 7. Bitu kimizana hizi stage 7, then baada ya stage 7 kunakuwa na maswali, assessment. So, what is your current employment situation? Utasema kazi yako sasa hivi ni nani? Let's say mimi niseme employed, nimeajiriwa, sawa eh? And how would you rate your Spanish proficiency? Kama unaongea Spanish, sema I don't speak. How would you rate your French proficiency? Kama unaongea, sema naongea usiongei. Basically mimi French naongea as a beginner, nitasema beginner. What is your language? Do you speak fluently? Lugha yenu unaongea sana, chagua Africans. Lugha za Kiafrika za Afrikaners. Sawa kwa sababu Kiswahili hakipo. Yaani lugha ambayo unaongea fluently bila shida kama umezaliwa nacho. What language do you speak at the intermediate level? Kama English una speak intermediate, unaweza ukachagua hapo English and so on. Kuna lugha nyingi hapo. Sawa naona hapa hakuna, so usijaze, chana nayo. What language do you speak at the basic level? Lugha ambayo unaongea kwa level ya basic, yani ndo unakijua kawaida, unaweza kusema French au usijibu kama unaona uelewe. Maelewa. If selected, please specify language and proficiency level nini. Hata kutiko sababu kitu kinachowekwa nyota hivi, mnaona kuna vinyota vinawekwa hapa. Hivi vinyota mnavyoviona hivi ndio sehemu muhimu pa kujaza. Kama hakuna nyota, it's an option. Kwa hiyo hata hapo unaweza ukacancel ukasema sijazi. Unaelewa Kwa hiyo zote hizo it's an option. Ya kujaza ni hii, please. Hii unaona hii ni option. Please select your top 3 skills experience. Sasa hapa chagua vitu ambavyo unaviweza, experience yako ni nini. Mimi naweza nikasema communication, interpersonal skills, naweza kuwasiliana na watu vizuri na skills zangu mwenyewe ambazo sio za kufundishwa na mtu, ambazo nimeziadapt. Naweza nikachagua customer service, niko vizuri kwenye kutoa huduma. Then naweza nikasema labda na leadership, naweza kuongoza. Sasa nimeambiwa nichague 3. Then baada ya kuchagua 3 nasema next. Ukiwa hujajaza kwenye hizi zimewekwa nyota, lazima utaambiwa kuna kitu hujajaza. Sasa nimeweka next, nikakumbuka kuna sehemu sijajaza. Unaona hii inahitajika. How would you rate your English proficiency? Una lugha yako ya Kiingereza sasa unaongea kwa uwezo gani? Unaweza kusema I don't speak, maana yake hauko kwenye mashindano, maana lazima ujue Kiingereza. Basically kwa sababu nimechagua Canada, kwa hiyo ndio maana wananipeleka kwenye Kiingereza. Naelewa, ningechagua Mexico angeandika Kimexico, ningechagua Marekani angeandika Kiingereza pia. Kwa hiyo mimi nasema mimi niko intermediate, ndio level yangu. Then nasema next, sababu sikujaza hapo ndio maana walinizuia. Yes, naenda page 8. Kimbizane na muda, naenda page 8. Swali la msingi ni hili limewekewa nyota. Do you have any preferable functional area that you are most interested in volunteering with the FIFA World Cup? Kama una function yoyote, kitu chochote ambacho unataka kufanya kazi nacho, unajiweza, unachagua hapo. Unasema yes au no. Yaani kama una area ambayo unajua utasaidia, labda unajua wewe una ujuzi huko, unasema yes, mimi
Kwa hiyo utaonyeshwa ujuzi zile, utachagua na ujuzi gani. Kama hujiamini sema no, kwamba mimi chochote mtachonipa nitafanya, iwe kuuza vipeperushi, iwe kushika waya, iwe kufanya usafi, kokota makopo. Yes. Would you like to be involved in ceremonies? Yes. Yeah, kama kuna kuwa na ceremonies sherehe fulani hivi unaweza then ili naofuata sio lazima. Do you live within 50 miles or nini, ni lazima pia. Yeah, naona ina nyota. Ili tulojaza ni lazima pia, ni lazima pia kwamba wewe unakaa mile 50 yani karibu unakaa mile 50 kutoka uwanja wa mpira from the pitch, mile 50. Sasa sisi wa mbali tunasema no. Tunasema no, tunaenda next. Najitahidi tumalize hizo 10 tuingie kwenye assessment. Shughuli ni ndefu by the way. Unaona hapa tukujaza Have you volunteered before? Unaulizwa ulishawahi kujitoa kabla? Sasa hapo unachagua. Unaweza kusema yes au no. Ni bora vizuri kusema yes, ili at least uonekane umeshafanya kazi za kujitoa. Twende page 9. Sawa naona bado kuna kitu tujajaza tena. Have you volunteered? Yes, tumesema yes. Have you volunteered within the last 2 years? Je, umefanya kazi za kujitolea katika kipindi cha miaka 2? Tunasema yes. Naona kuna vitu tulikuwa tujajaza huko. Page 8. Have you volunteered for FIFA before? No. Sio kadanganya. Have you volunteered at major event before? Yes. Kama yes au no utachagua. Unaweza kusema no au yes kulingana na wewe mwenyewe. What area have you what areas have you supported during your previous volunteer experience? Sehemu gani ambazo umefanya hizo kujitolea kwako? Kwa unaweza ukachagua popote. Mfano mimi naweza ngasema nimejitoa kwa masuala ya broadcast kwa sababu nimefanya masuala ya broadcast. Kama unaweza ukachagua popote tu, competition, michezo, nini umejitoa kwenye sehemu za kusaidia watu, sehemu za kulala, nini so on hivyo. Kwa unachagua tu. And next nasema do you have a preferred functional area that you are most interested in? Kwa sababu tunarudia kuna sehemu tukujaza. Kwa hiyo tunasema hapana, sisi hatuna sehemu yoyote ya muhimu. Sisi popote tutapotupanga tunapiga kazi. I hope tutakuwa tumemaliza, hatujaacha sehemu, maana inatuzuilia kwenda stage 10 kwa sababu kuna maswali si kujaza. Na kwa sababu naenda haraka, yes, tumefanikiwa kwenda stage namba 9. Tumalizie mwisho, what is your preferred uniform? Unaenda kuchagua sasa uniform zako. Unasema mimi navaa male fit, mimi mwanaume. Wanaletea chart ya nguo. Kwa hiyo kama hujui size utaangalia medium nini, men's pia. Viatu vyako utachagua medium pia, utachagua. Kwa hiyo select your top size, utakuja hapa. Shati navaa labda mimi navaa medium, t-shirt utachagua hapa. Preferred nguo ya chini, t-shirt medium, maana yake hapo watanipa top, lakini watanipa t-shirt, watanipa majacket yale, masweta, mapullover, tracksuit. Chini napo nasema labda navaa medium. Nakuja na select ya viatu vyangu, nasema labda mimi navaa size labda ya USA 5. Wamekuwekea duara hapa kama hujui, hata viatu viko hapa, main shoes size zote USA, UK, Ulaya, inches, centimeters. Kwa unaweza kupima centimeter zako hapo. Kwa miguu ukajua miguu wangu ni centimeter 22, navaa kiatu cha UK namba 4, navaa USA 4.5. Okay, right? Kwa hiyo unachagua hapo. Tunaenda next. Luckily tumemaliza, tuko stage ya mwisho ya 10. Sawa If you have given a unique code, please enter here. Sisi hatuna unit code yote tuliopewa. Host seat concept hizi chagua tu. Sawa yani tiki tu hii tuende na muda kwa sababu zote ni for good. Sababu usipotiki hata kimoja unaonekana kama you're not serious. Sawa sasa hapa tuna confirm here by confirming that we have read understood nini hii ni summary ya vitu vyote nilivyojaza. Summary ya vitu vyote nilivyojaza, right? Unaona ni summary ya vitu vyote nilivyojaza. So na confirm na save, right? Na confirm na save kwamba nilivyojaza ni sawa. Sasa baada ya hapa tunapelekwa kwenye assessment. Sawa tunapelekwa kwenye assessment. Nikija kwenye email, thank you for applying to volunteer to the FIFA World Cup. You can now navigate back to your dashboard and proceed with your online assessment. Kwa nasema back, nikirudi sasa ndo naingia kwenye online assessment stage number 2. Sawa usije ukafikiri tunafika mpaka huko pote. Hizi ma stage unaona 2 3 4 5. Sisi tunaishia kwenye online assessment. Tukishajaza maswali tunaambiwa tayari tumeshajiunga. Hizi zote hizi
hizi ni shughuli za kuendelea. Mwisho wetu hapa ni 2. Baada hapo kutakuwa, kama uliangalia video yangu iliyopita, tulikuwa na team tryout. Mtaanza kupangwa, kufanya mazoezi, roll offers, shift training, accreditations, Swiss and uniform, tournament time. Sasa hii namba 8 ndio muda wa nani. Sasa tuende kwenye start assessment. Hapa sitafanya sana, nitaficha hapa, lakini nitakuonyesha tu juu kwa sababu nisije nikaonekana na jaza alafu nikafungiwa either na YouTube au na wenyewe. Kwa tunaanza, hii ndio sehemu ya kufanya ya maswali assessment. Like hapa unaona show the morning of nini. Sasa unachagua mwenyewe. Kusaidia huku kwa sababu nisije nikaingia kwenye matatizo. Okay, sasa kuna essay hapa. Lazima ujue, sihitaji kuongea sana nisije nikaonekana kwa sababu hawaelewi Kiswahili, pengine wakawa na hisi jamaa anatoa majibu. Sasa kuongea sana, lakini kuna essay hapa. Naelewa, unabidi uelezee hapo your way, so you search your shift, so nini, kuna kitu anakuuliza hapa, alafu inabidi ujibu kama umeelewa. Labda sio umechelewa kufika kwenye shift, alafu usafiri foleni na nini, alafu na utafanyaje why shift, au umemkuta mteja una wateja zaidi ya 2 3 wanakuuliza maswali mengi. Umeelewa, yani maswali mengi kwa pamoja, yani sio huyu hiki unafanyaje kuwajibu wote wakaridhika kwa wakati mmoja, unawahudumiaje wote pamoja. Kwa hiyo hapa kuna sehemu 2 ambapo natakiwa uandike essay. Ni sehemu ziko 2 by the way. Mimi ninapita tu haraka. Hapa pia iko sehemu ambayo unaona what aspect being volunteer FIFA nini. Hivyo kuna maswali mengi ambayo actually unabidi uandike essay. So kama uko changamoto, just check me, nitakusaidia namna ya kufanya. Sawa, mimi najaza mwenyewe hapa kwa sababu siwezi kuonyesha. Okay, sasa hapa tumemaliza kufanya applications. Ukirudi kwenye email yako utakuta wamekufanyia hapa. Let's say ngoja turudi back, utakuta wamekujibu. Ziko emails nyingi zile zinaingia hapa, lakini tutaka kuja kwa sababu zote ziko zinatupa process ambayo tulikuwa tunaiona tu kwenye dashboard. Kwa ukija mwisho kabisa unaona hapa, hi David, your application is official in the back of the net. Sawa, we excited to have you on this volunteer journey. As you can imagine, there's a lot of sweet amazing people eager to join this inauguration experience. Timing next step may vary depending on your host cities. Check out the timeline below to stay in the know. Kwa hiyo wanakupa tu maelezo ya kwamba tayari umeshaomba, kwa hiyo fuatilia sasa ili uweze kupata majibu yako. Kwa hiyo majibu watakutumia kwenye email yako, lakini cha msingi na kushauri wafuatilie FIFA. Wako kwenye Instagram ndio wanapost sana. Hakikisha unaenda Instagram, unawafollow, wakiweka issue zozote una comment, una like. Tengeneza hizo engagement, tengeneza hizo network. Unaelewa unawafollow na wacheki muda wote, all the time. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu. Alafu kitu kingine cha kushauri, anza kupost hata vitu vitatu kwenye mitandao yako ya kijamii. Kama ni Instagram, maana yake juu unapo comment watakufuatilia. Kama ni mtazamaji mpira ulienda uwanjani, post zile picha. Hujawahi kwenda, tafuta tajezi, vaa, nenda hata kwenye pitch yote uwanjani popote, piga picha. Ingia hata uwanjani, piga hata umpige shoot mpira. Yaani waonyeshe, uonekane una interest ya mpira, sio kwamba tu umeona ya maombi umepalamia. Ni mdada, piga picha hata una jezi. Wadada sio wacheza mpira lakini wanaonekana wanapenda sana mpira. Yes, vitu kama hivyo ambavyo vitakushawishi, vitawashawishi wao kukuona wewe kweli uko serious. Kwa sababu mfano hata Marekani ukiomba, ukishapewa hii volunteer, ukienda kuomba visa, watakuomba social media zako, watapita kukagua kweli wewe ni mpenda mpira au unaenda kwa fursa. Kwa hiyo jaribu kuweka vitu vya mpira, jaribu hata kuposti matokeo ya mpira, jaribu hata kuchukua mchezaji wa mpira mposti yoyote wa Simba, wa Yanga, wa mbele sana watumia wa kimataifa, posti hata vitu vya kombe la dunia kwenye page yako. Yaani onyesha hizo ili wenyewe waone kweli uko serious. Okay, nilikwambia kuna kodi, najua ulikuwa unaisubiri sana. Okay, iko hivi. Tunatengeneza nafasi 2 za kufanya za kupata kusafiri nchi zote 2 kwa pamoja, kwa sababu maombi yataruhusu kuomba nchi 2 kwa pamoja. Maombi yanakuruhusu kuomba nchi moja, mji mmoja. Lakini kitu ambacho ninakupa, kodi ambayo ninakupa, utaweza kufanya maombi nchi 2. Maana yake utaomba Marekani, lakini pia utaomba nafasi ya kwenda Canada. Au utaomba Canada, utaomba nafasi pia ya kwenda Marekani. Sasa unafanya nini? Unatakiwa kufanya ni hivi. Anza na hiyo process ya maombi kama nilivyokuambia. Uwezi ni cheki, nitakusaidia kufanya maombi. Then secondary,
huwezi ni cheki, nitakusaidia namna ya kufanya maombi. Sawa Yes, kama unajua fanya mwenyewe, nimeshakupa njia zote. Secondly, sasa baada ya hapo unaomba tiketi ya kwenda kuangalia kombe la dunia. Mfano umeomba Marekani ya volunteer, then unakuja kuomba tiketi ya kuangalia Canada. Right? Sio, umenielewa? Uliomba Canada kuvolunteer kazi ya FIFA, then unakuja unaomba tiketi ya kwenda kuangalia mashindano Marekani. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa iko hivi, angalia nchi ambayo ina urahisi kwa mfano. Mimi ningekushauri Marekani uombe volunteering kwenda kujitoa ili visa upitie njia hiyo. Then Canada uombe visa kwenda kuangalia kombe la dunia. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Marekani ukiomba kwenda kuangalia kombe la dunia kuna interview. Utapewa maswali mengi sana, actually wajue una kiasi gani cha pesa, una uwezo gani wa kwenda and so on, na unajielezea. Nakumbuka wale watu wana saikolojia kubwa sana. Lakini Canada kuna interview, ni documents zako tu. Kwa hiyo Marekani acha ikubebe ile kwenda kujitoa, maana hata kubana sana uwe na pesa nyingi na nini, kwa sababu ni issue na kwenda kujitoa. Na wenyewe wazungu wanapenda sana volunteering, kwa hiyo wanaweza wakakupa nafasi pia. You never know. Lakini Canada kuna interview, ni kusubmit document tu. Maana yake ni nini? Nitakusaidia vitu vyote vya kupata document ili uweze kusafiri. Utaomba tiketi, maana yake baada ya kuomba tiketi ya ndege utabook reservations, sehemu ya kufikia and so on. Kwa hiyo kule utumi chochote, huna interview. Utachofanya utaomba online. Baada ya kuomba online utasubmit vyeti vyako vyote, certificate hiyo, tiketi yako ya kuangalia mpira, reservation hoteli ambazo umebook, na vitu vingine, sio documents za kawaida kama unazo, sio watoto, mke, nini sijui and so on. Kama ni kiwanja ni nini, utaweka documents zako. Baada ya hapo utaweka fingerprint. Hawa jamaa watachukua passport yako, itapelekwa Kenya makao makuu. Kenya ukipitishwa utagongewa visa yako, utapewa passport yako, hakuna interview. Kwa hiyo maana yake hakikisha kwanza unafanya maombi. Hizi imebaki kama wiki na siku chache, hakikisha unafanya maombi. Nimeshakufundisha namna ya kufanya. Kama unajua kucheza na mtandao, ingia mwenyewe fanya maombi. Uwezi ni check ni kusaidia kufanya maombi. Baada hapo tunakuja phase 2 ya kuomba tiketi ya kwenda kuangalia kombe la dunia. Mfano, let's say umekuja na kugusia tu unataka kukata tiketi. Let's say hapo unataka kukata tiketi. Sawa, slide. Utakuja kubrowse sehemu ya kukata tiketi. Nitakuja kufanya ile somo la kukata tiketi vizuri. Nataka tu nikugusie ile kodi uelewe. Then umekuja sehemu ya kukata tiketi. Hii ni sehemu ya kukata tiketi. Utachagua tiketi zako hizi. Unaelewa Sasa hapa kwenye tiketi leo kidogo kuna constructions, makelele mengi, mtanivumilia. Ukishuka chini huku utakuta, umeona? Hawa ni Airbnb. Hizi ni nyumba ambazo zinapangishwa na gharama zake ziko hapo. Kuna $300, kuna $400, ziko mpaka za hela ndogo. Kuna 200, 600, 800, 300, 147, ziko nyingi, ziko mpaka za gharama ya chini. Mimi nilipita nikaziona ziko huko nyingi tu wameziposti ambazo unaweza. So unapokata tiketi yako, maana yake unakuja unachagua sehemu yako ya kukaa. Kwa hiyo unabook hapo, unafanya reservations. Kwa hiyo unakuwa tayari umeonyesha una tiketi yako, tayari una hoteli ya kufikia kulala kama ni siku 3-4. Mfano let me show you. Nilichagua moja hapa. Let me show you. Unaona ziko hizi hapa. Chagua kwa sababu hapa zipo tu zimepangwa. Right hapa. Ziko zimepangwa Airbnb hao. Hawa ni apartment ambazo zinakuaga mara nyingi zina kila kitu ndani. Kanyumba unapewa, unaweza kuta kana chumba, sebule, jiko, choo, bafu. Yaani unaingia mwenyewe unajipikia kila kitu, umeme, nini, yani majiko unapika. Hizo unafikiri wengi wanazifahamu. Airbnb ziko Marekani, ziko na Canada, Tanzania sasa hivi nazo zimeanza, zipo Kenya, zipo. So unaweza kaona hapa nilikuja let me show you. Sasa ukiwa hapa lazima uingie kwenye Airbnb then uchague. Let's say mimi nimechagua, kwa sababu nilijaza Canada, nimechagua Toronto. Ndio city ambayo tutaenda kufanya kuangalia mpira. Then wameniletea hapo. Unaona ziko mpaka za $85 per night. $85 per night, kwamba unaweza ukalala per night. Na hii ukiona dola maana yake ni Canadian dollar, sijui I think. Sijaingia zaidi. Sasa let's say kuna hii $87, kuna 85. Leo tutanisamee construction ni nyingi, kuna watoto wako wanacheza, lakini tutapambana hivyo hivyo. So mfano hii tunaona ni $236. Hii of course itakuwa na vitu vingi sana. Unaona ina jiko tu inaonekana,
Then kuna hii 85 ambayo unaweza kukuta ni choo tu, haina jiko, haina nini, kwa hiyo unaweza kuwa unatafuta chakula mwenyewe. Hizi ni nzuri kama mtu uko na mwenzie na nini, so ni hizi kwa mtu mmoja ambaye anajitegemea, ni rahisi kama mwenyewe. Let's say hii, nafikiri unaiona hii ilivyo. Hii ambayo ni $242. Kwa hiyo unakuja una reserve hapo. Utachagua siku gani, tarehe, lini unataka kuwepo hapo, unakuja una reserve. Nitakuja kufundisha vizuri sana. Nataka nikuonyeshe tu kitu kimoja kwenye zilivyo. Sawa Mfano hii, nataka tuiangalie chap kwa haraka. Unaona ina jiko, kuna kitanda, kuna dining, kuna kitanda. Unaelewa kitanda, jiko lako liko pembeni pale. Nafikiri unaona. Laundry, sehemu yako ya kufua nguo. Tanisamee leo kuna makelele sana, lakini hivyo tuelewane. Sehemu yako ya chooni, jiko lako, dining, nafikiri vitu vingine vya kuangalia tu. Yes. So kuna hii nyingine ya bei rahisi ambayo tuliona pale, $65 per night. Nzuri sana, una reserve hii. Sasa hii unaweza kukuta haina jiko actual, lakini iko ina vitu ambavyo vya msingi. Unaona ni sebule yako hiyo, ina sehemu ya moto kama ni baridi, na kitanda chako. Nafikiri 2 pairs unaweza kulala kama uko na mpenzi wako, au sababu hauruhusu kulala jinsia moja. Sehemu yako ya chumba tena sisi tunaona kama una kompyuta unaweza kufanya mambo yako hapa. Dining unayo, jiko unalo, lakini sidhani kama kuna sehemu za kupikia. Naona microwave, naona majagi ya kuchemshia maji boiling, naona kuna vikombe, nafikiri kuna friji kule kubwa kabisa, refrigerator. Kwa hiyo sehemu ya kulia chakula, nafikiri pengine inawezekana jiko liko ili hapa. Kwa $65 jiko liko, unaweza ukapika chakula chako nini vizuri. Kwa hiyo you need to understand hivi vitu. Sawa, you need to understand hivi vitu. So nimetoa kodi kidogo, nitakuja kuelezea vizuri process zote za kufanya mwanzo mwisho.